alizaliwa. Marehemu Rosemary alizaliwa tarehe 4 mwezi wa 11 mwaka 1957 katika kijiji cha Kondeni wilaya ya Moshi vijijini mkoa wa Kilimanjaro. Sakramenti. Marehemu Rosemary alizaliwa katika nyumba ya Kristo dhehebu la Kilutheri Kilutheri. Alipata batizo katika kanisa la Kilutheri Kondeni Mwika. Wakati wa kufunga ndoa kanisa Katoliki, alipata sakramenti ya kumunyo na kipaimara. Mpaka mwisho wa uhai wake, marehemu Rosemary alikuwa Mkristo Mkatoliki wa mfano. Elimu. Marehemu Rosemary alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Kondeni na Ashira Moshi, na elimu ya sekondari katika shule ya Bwiru mkoani Mwanza. Alipata elimu ya masuala ya benki katika chuo cha benki Iringa. Kazi. Marehemu aliajiriwa katika benki ya ABC. Alipandishwa cheo kufikia nafasi ya mhasibu wa tawi, branch manager. Aliomba kustaafu kwa hiari mwaka 1995 ili aweze kushughulikia kikamilifu masuala ya familia. Ndoa. Marehemu Rosemary alifunga ndoa na Geoffrey Peter Ngatuni tarehe 5 mwezi wa kwanza mwaka 1979 na kubarikiwa kupata watoto wanne. Ameacha mjane, watoto wanne na mjukuu mmoja. Shughuli za marehemu baada ya kustaafu. Marehemu Rosemary katika uhai wake alijitahidi kuungana na wananchi na hasa wanawake kwa ajili ya maendeleo. Mungu alimjalia marehemu Rosemary upendo wa dhati, ukarimu, ujasiri, kiu ya maendeleo, ucha Mungu, moyo wa kujitolea kwa ajili ya watu wengine. Marehemu alikuwa mkulima bora na mjasiriamali. Alionyesha kuwa wanawake wanaweza. Alishirikiana na wanawake wote bila kujali tofauti zao, na hivyo kuwa taa na kioo katika jamii. Uongozi. Wakati wa uhai wake, marehemu Rosemary aliwahi kushika nyadhifa zifuatazo. Ya kwanza, mwenyekiti wa wanawake wa Katoliki Tanzania WAWATA parokia Mtakatifu Matias Mulumba Kanga. Ya pili, mwenyekiti wa jumuiya parokia ya Katesh wilaya ya Hanga. Ya tatu, mjumbe wa mkutano mkuu wa WAWATA wa taifa. Pia aliwakilisha Tanzania katika mkutano wa wanawake wa Katoliki uliofanyika nchini Togo. Ya nne, mjumbe wa mkutano mkuu wa wanawake Tanzania UWT taifa. Ya tano, mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM taifa. Ya sita, mjumbe wa bodi ya shule ya sekondari ya Kipungilo wilayani Lushoto. Ya saba, mlezi wa vituo vya watoto yatima Lushoto na Kanga. Ugonjwa. Marehemu Rosemary aliugua kuanzia mwezi Agosti 2016 na kupatiwa matibabu katika hospitali ya KSMC Moshi, Bombo Tanga, Muhimbili Dar es Salaam, Aga Khan Nairobi, na mwisho St. Joseph Soweto Moshi. Marehemu aliaga dunia tarehe 27 mwezi wa 5 mwaka 2017 saa 1:30 usiku katika hospitali ya St. Joseph Soweto Moshi. Shukrani. Familia marehemu inataka kutoa shukrani zake kwa wafuatao.
Mkwanza, madaktari na wauguzi katika hospitali zote alizotibiwa Maria. Ya pili, mapadre na masista waliomhudumia kwa sakramenti wakati wote. Tatu, mapadre waliomtuongozea ibada leo. Ya nne, ndugu na jamaa wote waliomhudumia kwa njia moja au nyingine katika kumuuguza mgonjwa na kutufariji wakati wa ugonjwa hadi sasa. Tano, watu wote mlioweza kushiriki katika tendo hili la kumsindikiza Rosemary katika safari yake nyumbani ya milele. Asante.